Wizara ya Maji, nimwite sasa Mheshimiwa Daktari Jason Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, aulize swali lake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba majibu ya serikali kwa swali langu namba 467. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Jason Samson Rweikiza, mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekamilisha awamu ya kwanza na ya pili ya mradi mkubwa wa maji wa Kemondo Maruku kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria, ambapo zaidi ya kaya 1000 na wananchi 36,150 wa vijiji vya Lwagati, Kanazi, Katoju, Buganguzi na Minazi vilivyopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera vimeanza kunufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya tatu ya mradi huo itaanza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 26/27 ambapo itahusisha ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 500,000, ujenzi wa nyumba ya mitambo ya kusukuma maji booster station, urazaji wa mabomba ya usambazaji umbali wa kilomita 90.8, ujenzi wa vituo 119 vya kuchotea maji pamoja na maunganisho ya maji ya kaya 550 zilizopo vijiji vya kata ya Maruku, Kanyengereko na baadhi ya maeneo ya kata ya Katelelo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha zaidi huduma ya maji kwenye vijiji hivyo, serikali itaendelea na mradi wa ukarabati wa miundombinu ya usambazaji wa maji pamoja na chanzo cha Kiholelo katika vijiji vya Maruku na Kanyengereko kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 492. Mradi huo umefikia wastani wa 75% za utekelezaji, ambapo unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka wa fedha 26/27. Mheshimiwa Daktari Jason Rweikiza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana ya kutia moyo kwa wananchi wa vijiji vya Maruku na Kanyengereko. Na ni kweli nimeona kwenye bajeti ya juzi hapa ya maji mradi huu umetengewa fedha kwa ajili ya kutekelezwa. Nashukuru serikali kwa hatua hiyo. Lakini na swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu ni muhimu sana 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 Kanyengereko na Maruku. Je, unaweza kunihakikishia kwamba mradi huu utapewa kipaumbele cha kwanza, kwa sababu umekaa miaka 6 karibu 7 tangu uanze kutekelezwa na hujakamilika? Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Daktari Jason Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rweikiza kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika jimbo lake la Bukoba Vijijini. Natambua wakati akiingia madarakani upatikanaji wa huduma maji ulikuwa hafifu na sasa umefikia 75%. Nampongeza sana Mheshimiwa mbunge, nami nimepata fursa ya kutembelea jimbo lile kwa mara 3. Naamini kwamba kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan inaanza kuonekana kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimtoe hofu na kwamba serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan haitapima mafanikio ya sekta ya maji kwa idadi ya miradi iliyoanzishwa, bali kwa idadi ya miradi iliyokamilika na kugusa wananchi moja kwa moja. Na hivyo hakuna mradi wa kimkakati utakaobaki kuwa kipolo. Nataka kutumia fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa Rweikiza mradi wake wa Kemondo ni wa kimkakati katika taifa hili. Hivyo basi tumehakikisha na tunahakikisha kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itauweka katika kipaumbele cha kwanza kabisa katika kutekeleza, na ndio maana tumeuingiza kwenye bajeti ya mwaka huu ili awamu hii ya 3 baada ya awamu ya kwanza kukamilika na ya pili kukamilika, na hii ya 3 tunaenda kuikamilisha kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.